Imebunisha kazi ya ugovernor na senators, UMP, vitu kama hizo. Imetupa sisi watu wa county mamlaka juu ya polytechnic, hii inaitwa TVET squeeze, na nursery school, ECD. Hii primary na secondary iko chini ya wabunge na senior. Sasa mimi nikichukua pesa ya county nijenge secondary, itakuwa navunja sharia. Sana? Napenda sana, ningejenga, sitema darasa manne mara moja hapa na ofisi na vitu kama hizo. Lakini, siruhusiwi. Tuko na wabunge ambao wanapata CDF mara nyingi ya ile sisi tulikuwa tupata zamani. Sisi mwanzo miaka 7 8 ilikuwa hakuna CDF kufanya maharambe. Mnakumbuka? Alafu tukaenda CDF mwaka kwanza 6 million, mwaka pili 18, no no 9, alafu mwaka tatu 18. Tukimaliza ikawa ni kama 40 million. Na hii wabunge wanapata karibu 150 million kwa mwaka. So wako na uwezo kujenga hizo mashule na kusaidia pia tabasari na mambo kama hayo. Hata hii basari ambayo tunalipa secondary si kazi ya county, lakini tunahurumia tu watu wetu na county iko na pesa tunamaliza kusaidia. Ndio tukafanya hii kazi. Serikali iliyopita ilikuwa inapeana basari 40 million. Hii yetu tumepandisha paka 250 million. Ndio unaona sasa watu wanahisi ile pesa inasaidia. Na kama mtoto wako amepata scholarship, amefanya bidii akapata hizo 300 marks. Unalipiwa 54,000 kwa mwaka, miaka 4 ni zaidi ya 2,200. Hiyo pesa umeokoa unaweza kuboresha mambo mengine kwa boma, kwa familia, kwa sio? Kusomesha wengine ama kutengeza shamba ikawa mzuri zaidi, sio? Ama kutengeza nyumba. Ikiwa watoto ni wawili watatu umeokoa pesa nyingi. Na hii katika hii nafuu unapata katika elimu, unapata nafuu katika mambo ya afya. Ni utajiri kiasi fulani, maana yake pesa ingo inaenda kwa mashule, inaenda kwa hospitali. Na hata sisi sote tumepumzika na hizo harambe za magonjwa, mambo ya harambe za masomo, hasa ni za harusi kidogo na mazishi labda, sio matanga. Lakini zile nyingine, hata wapinzani wetu pia wamenufaika na hii miradi yetu. Maanake wao pia hawafati fati kuambiwa wachange, ama sio?